بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa jina anaitwa Abdalla Madawa, ni msemaji na afisa habari wa Islah Tanzania. Karibuni sana waandishi wa habari katika mkutano huu. Tulioita tuje tuzungumze hususan katika swala zima la kuelekea Isra Day. Karibuni sana. Napenda niwatambulishe watu nilokuwa nao hapa. Hapa kulia kwangu na Nasir Abdallah. Huyu ni designer wa kanzu Islah Tanzania. Lakini kushoto kwangu hapa na kiongozi, huyu ni naibu mudir Sheikh Juma Mtayimbo. Na huko mwisho na Sheikh Antar Muhammad. Huyu bwana ni hatari sana katika masuala ya print t-shirt. Na inshallah mwaka huu tumealetea design tofauti ya t-shirt. Kwa hiyo mengi zaidi kiongozi hapa naibu mudir atawaeleza zaidi. Karibu sana kiongozi. Asante sana Sheikh Abdallah Madawa. Naam. Afisa habari na msemaji mkuu wa Islah Tanzania. Kwa jina kama nilivyotambulishwa na msemaji ni Juma Mbwana wa Mtaimbo. Ni assistant director wa Islah Tanzania. Kiufupi tumewaita kuwaeleza namna ya ratiba nzima ya Islah Tanzania itakapokuwa, kuanzia maonyesho ya watoto, kupokea wageni, makaribishano, ziara kubwa pamoja na maagano yake. Tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya iende mbali zaidi, wapenzi na mashabiki wa Islah kokote duniani waweze kujua jambo letu linaendaje. Na kupitia nyinyi watu wa media tunajua taarifa hii itafika haraka zaidi kuliko ambavyo tunatadhamia. Moja kwa moja ni ende kwenye utaratibu mzima wa ratiba namna itakavyokuwa. Tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, inshallah kutakuwa na maonyesho ya watoto kuanzia saa 4, maandalizi yake saa 7 naenda mpaka saa 12. Hiyo itakuwa ni ratiba ya Jumapili. Lakini Alhamis ambayo itakuwa ni tarehe 15 ndio siku ambayo tutawapokea wageni wetu wa kwanza ambao ni Safina Zanzibar. Wao wataingia na boti ya kwanza, kwa mpaka saa 3:30 watakuwa wameingia Dar es Salaam insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na jioni yake ambao ni kuanzia saa 2 baada ya salati ya Isha ndio kutakuwa na makaribishano. Na mwaka huu Safina watakaribishwa na taalim kutoka Mwananyamala wakiongozwa na Sheikh Adam. Tunaamini kwamba makaribishano yatakuwa mazuri, yatakuwa na ya kuvutia na ya amani pia. Taalim ni darasa kubwa, wanajua wanachokifanya, na sisi kama viongozi tumeona wanafaa kuwakaribisha ndugu zetu Safina Zanzibar. Kwa hiyo wapenzi wa dufu, wapenzi wa twari, wapenzi wa mtume, tunawakaribisha sana katika makaribishano haya. Siku ya Ijumaa mchana kutakuwa na maulidi ya kina mama. Haya yataanza rasmi kuanzia saa 4. Matarajio yetu mpaka swala ya Ijumaa inaadhiniwa wawe wamemaliza kwa uwezo wa Allah akijalia. Na jioni ya hiyo siku ya Ijumaa pia tutakuwa na ratiba ya sherehe fupi ya kaswida za kutumia vinanda, mambo yetu yale keyboard na nini. Kwa hiyo ndugu zetu waimbaji tofauti tofauti, kina Huraira, kina Rahma Tashtiti, wanafunzi wetu wa Islah na wengine wengi, tumewapa mwaliko huu na watakuja kushiriki nasi katika hili siku ya Ijumaa. Jumamosi ndio siku ya hadhara kubwa. Na hii ndio siku ambayo kwa mwaka huu ina surprise nyingi. Moja,
kuna maingizo ambayo miaka mingi nyuma hayakuwepo. Kwa hiyo tunategemea shughuli ya tofauti kabisa na miaka mingine ambayo imepita nyuma. Hatusemi shughuli za nyuma hazikuwa nzuri, zilikuwa nzuri. Lakini this time tumekuwa na sura mpya, tumekuwa na watu wapya, tumekuwa na watu ambao kipindi kirefu hatukuwa nao kwenye hadhara zetu, lakini nyuma zaidi tulikuwa nao. Wapo El Ghazali wameconfirm kuja kwenye hadhara hii. Swadiqul Amin watakuwepo. Ukiacha hao, bado pia Swifa watakuwepo, ingawaje wao hawatokuwepo kwenye hadhara, wao watakuja kwenye maagano inshallah. Lakini kama si hivyo, na wao pia wangekuwepo. Wapo wengi ambao tumewaalika, lakini hizi sura hizi tatu ambazo nimezitaja ni watu ambao kwa muda mrefu tumekuwa tukiwakosa katika hadhara zetu. Pengine kutokana na sababu moja mbili tatu, lakini Allah amejalia kwamba hili limekuisha. So kuanzia hapo tunakwenda mbele zaidi, kwa hiyo wao watakuwepo. Kwa hiyo tunaombe tu wapenzi wa Tuhari, wapenzi wa Dufu, wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waje kwa wingi. Islaha Day mwaka huu kuna mambo mengi mazuri, kuna mambo mengi ya kuvutia, ukiacha viwe hivyo ambavyo vitakuja kutumbuiza. Lakini pia tunao mashehe wakubwa wengi ambao watakuja kwa ajili ya kutuwaidi, kutunasihi, kutufundisha, kutupa elimu na kuturekebisha pale ambapo sisi vijana wao tunakuwa tunakengeuka. Yuko Sheikh Walid Al-Hadi ame confirm kuwepo, Sheikh Mziwanda na mashehe wengine wengi. Pamoja nao tunao wasomaji Qur'ani wengi sana ambao tumewaalika na wameconfirm. Tumewaalika na wameconfirm kupatikana kwao. Kwa hiyo mambo mazuri ni mengi yatapatikana siku ya Islaha Day, kuanzia dua, Qur'ani, mawaidha pamoja na burudani yetu ile ya adufufu. Itakuwepo nzuri na ya kutosha kabisa. Siku ya Jumapili sasa ndo siku ya maagano, ambapo wageni wetu wa Safina watakuwa wanaagwa na Swifat Nabawiyatul Karim. Lakini pia nimesahau kutaja makaribishano ya ndugu zetu wa Moshi, ambao wao wataingia siku ya Ijumaa. Wao mwaka huu hawatokuwa na makaribishano kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, lakini wao watafanya maagano. Kwa hiyo siku ya Jumapili kutakuwa na maagano mara mbili. Ya kwanza itakuwa ni Izzadin, tawi namba moja kutoka Moshi, ambao ni wageni wetu wa siku zote kutoka Moshi, ambao wao wataagwa na Nurul Huda ya Kariakoo, ambayo yuko chini ya almaarufu Bwana Mpipa. Wao ndio watakao waaga Izzadin. Baada ya maagano yao ambayo Allah akijalia yataanza baada ya asiri mpaka kwenye saa moja hivi yatakuwa yamekwisha. Baada ya hapo tutajiandaa na maagano ya Swifa pamoja na Safina Zanzibar. Nafikiri mpaka hapo kwa ratiba yetu itakuwa imekaa vizuri na kila mmoja ameielewa vizuri. Mwisho kabisa niseme tu kwamba karibuni sana Islaha. Islaha ni tunasema ni ya wote, atakaye na aje. Islaha mwaka huu tumeamua kufanya mambo mengi sana ambayo ya kitofauti kidogo. Cha kwanza tumedhamiria kuondosha matatizo na wote ambao wanahisi tuna matatizo nao.
ndio maana mnaona kuna mabadiliko haya ambayo yameingia, Al-Ghazali, Swifa, Swadi, watu ambao walikuwa ndugu zetu wa karibu sana, ila yalitokea yakatokea, na kwa uwezo wa Allah tumeyamaliza, na this time tunaenda kustart afresh. Na katika hili labda niseme tu kwamba kwa niaba ya uongozi mzima wa Islaha Tanzania, kwa niaba ya wazazi walezi wa Islaha Tanzania wote, sisi kama Islaha tunasema kama kuna mtu ambaye yeye bado anahisi kwamba ana tatizo na sisi, sisi hatuna tatizo naye, na kama bado anahisi kabisa kwamba sisi tuna tatizo, basi atusamehe. Kwa niaba ya darasa tunasema tusamehe sana, na wale ambao sisi wametukera, wametukwaza kwa namna moja ama nyingine, kwa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huo uliopita, sisi tumewasamehe. Tumesafi nia zetu, tuanze upya, tuanze afresh. Kwa hiyo kwa kusema haya, naomba tu nimalizie kwa kuwashukuru wote ambao wamefanikisha au wanaendelea kufanikisha jambo hili, kuanzia kulipanga mpaka kuliendea kwenye utendaji wake. Na katika hili naomba kwanza niwashukuru wazazi, walezi, wazazi wetu wa pale Islaha Tanzania na wengine ambao wako nje ya pale, ambao direct au indirect wanatulea na wanatufanya sisi tuonekane Islaha kama Islaha. Lakini pili, tunamshukuru sana kiongozi wetu Maalim Juma, anaifanya kazi kubwa sana katika kuifanya Islaha kuonekana hivyo ambavyo nyinyi mnaiona. Ni si jambo dogo. Islaha ni brandi kubwa. Islaha inasemwa kila sehemu, inasemwa vibaya, inasemwa vizuri, inasifiwa, wengine wanatushauri, wanafanya vitu vingi, lakini bado Islaha inatajwa sana. Lakini hayo yote ni kutokana na jitihada, juhudi, kutokata tamaa kwa kiongozi wetu ambaye ni Maalim Juma Ahmed Muhammad Mayugwa. Allah ampe umri mrefu, ampe afya, amuongeze subira. Maana sisi vijana tunakuwa tuna kero nyingi sana. Kwa hiyo kupitia presi pia tunamshukuru sana yeye kwa kuvumilia madhaifu yetu, kuvumilia usumbufu wetu, kuvumilia tabu zetu, kuvumilia mengi, alimradi tu Islaha iweze kwenda mbele zaidi. Katika kuifunga hii press session ya kwanza, mwisho nitawaalika hapa watu wa ambao wa mavazi, tuseme wao ndio wametudesignia mavazi ya aina mbili tofauti mwaka huu. Sheikh Nasiri pale, yeye ndio ametudesignia kanzu ambayo mwaka huu tutakuwa tumeivaa kama sare kwa sisi wanaume, au tunasema wanaume pamoja na wavulana na watoto wadogo ambao Waislamu, yeye ndio amedesign hizo ilo vazi ambayo sisi tunaliita kanzu na kofia na vitu vingine hivyo. Lakini pia kushoto kwangu yuko hapa Sheikh Antar, ambaye yeye kwa mwaka huu ametuletea design nzuri sana ya t-shirt ambazo nyingine zina nembo ya Islaha, nyingine zina nembo ya Tanzania, yote ni katika kureflect ile jina letu pamoja na kile ambacho tunakivaa. Pengine labda watu wanaweza wakajiuliza kwamba kwa nini tumeamua labda hizi kanzu na t-shirt kuja kuzionyesha kwenye presi, kuzionyesha kwenye media kama hivi, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika huko nyuma kwetu. Hii ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba tunafuata na tumeelewa na tunafuata kile ambacho viongozi wetu wa dini wanatuambia. Kwa mfano, kwenye kongamano lililopita la Sheikh Mziwanda, mada kuu ilikuwa ni Uislamu na uchumi. Kwa hiyo hapo kwenye Uislamu na uchumi,
kwenye kongamano hilo kiongozi wetu Maalim Juma alikuenda, na aliporudi alituletea ujumbe kwamba jamani, nimekwenda nimekutana na hiki kitu. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuanzia hapo sasa, kwamba Uislamu na uchumi. Walichokisema wao ni kwamba ule muda wa mashehe waalimu wa dini na viongozi wa dini haswa sisi wa chini kuwa madhalili huo umekwisha. Sasa tubadilike, tutafute issue za kufanya, tutafute vitu ambavyo, tutafute source of income ambazo zitatufanya sisi tuheshimike, tuache kudhalilika. Kwa hiyo kwenye kuanzia hapo sisi kama Islam tukasema hebu tuanze na kitu ambacho tunakiweza, kitu ambacho tunao ma expert, tuanze na kitu ambacho tunao watu ambao watakifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi, ambao watu hao ni hawa wawili ambao nimewatajia majina yao. Na nini lengo la kusema hivi ni kwamba t-shirt zetu na kanzu zetu za mwaka huu tumeamua kuzitangaza hivyo, maraki si tu zivaliwe na Islaha, hata mtu yuko Moshi, yuko Dodoma, yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam hii kaipenda, hawa mabwana watamuuzia kwa bei iliyokuwa nzuri zaidi. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umesupport Islam, umesupport na Uislamu katika uchumi. Mwisho wa siku hawa vijana wataishi vizuri, Islam walimu watalipwa, watapata chochote kitu, na generally Uislamu utakuwa umepata. Katika kile ambacho wao wamekizungumza na sisi tumeanzia hapo. Na huko mbele zaidi tutaendelea kubuni miradi mingine, lakini kwa sasa tumeanza na hii, na ndio maana tumeamua kuzileta t-shirt zetu kwenu na kanzu zetu kwenu, ili watu wazione, watu wazitathmini, wakizipenda namba za simu zipo sawa mabwana, na hata kama watakuwa hawajapenda kama ilivyo ile, lakini wataamini kwamba tukimpa design yetu huyu mtu kwa jinsi alivyotengeneza ya Islah, basi ya kwetu inaweza ikawa nzuri kuliko hata ya Islah. Mabwana tunawakaribisha sana. Hao mabwana wapo, tutawapa nafasi ya kuongea, na hizo kanzu zao na t-shirt zao zitaonyeshwa na mtapata muda wa kuziona na kuzitathmini. Inshallah, karibuni sana mashaikh. Kama ataanza Sheikh Nasiri au ataanza Sheikh, nafikiri tuanze na wakanzu ambao ndio vazi rasmi la Islah Day. Naam. Shukrani sana assistant director kwa kutuelezea vizuri mwenendo mzima na ratiba nzima ya shughuli yetu. Shukrani sana kiongozi. Na sasa tunakuja upande wangu wa kulia hapa kwa bwana Nasiri Abdallah, ili atuelezee ubora na bei ya kanzu kwa wale wote ambao wanahitaji kanzu. Yeye atatupa bei elekezi. Inshallah bwana Nasir, karibu sana. Shukrani bwana Madawa. Karibu sana. Alhamdulillah. Shukrani. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari ambao mmekuja katika press conference yetu hii ya Islah Tanzania ya mwaka 2024. Awali ya yote, najitwa Nasiri Abdallah Muhammad. Mimi ndiye CEO wa Kanzu Market ambayo inapatikana hapa Magomeni Kagera, lakini pia ndiye kijana miongoni mwa vijana ambaye nimelelewa katika Islah Tanzania, ambaye miaka yote hii mwaka wa pili huu mimi ndiye ambaye naivalisha kanzu Islah. Lakini kwa ukubwa wa darasa letu ni kilala nikiamka na waza jambo gani kubwa kutokana na spidi ya shekhe wetu, maalimu wetu kabisa, bei wetu Sheikh Juma Mayugwa. Right. Spidi yake ilivyokuwa kali, unawaza kitu gani utakileta ili waandishi wa habari kikiona, jamii ikiona, itafurahia, itapenda na itaiga, kwa sababu sisi always ni first, tunaanza na wengine pia wanafuata, na si vibaya kufuata kitu kizuri. Haya, sasa kwa mwaka huu tumekuja na vazi, mtaliona linapita hapo. Vazi ndilo ambalo litakuwa rasmi katika ziara yetu.
ombi na tutapenda, tutafurahi kama sisi kama Islah kwamba watu wote tuvae hili vazi nzuri bei yake rafiki, tumetoa kwa sababu watu wote tupendeze. Lengo letu mwaka huu watu wote tungekuwa tumependa tumvae hivyo, ila insha Allah, Allah akipenda, ukikosa vazi hili jitahidi walau uvae kanzu nyeupe ili hadhara yetu ipendeze, yani kwamba tupo katika uarabuni hivi ndani ya Islah. Ili ndio lengo letu sisi kubwa kabisa. Mwishoni napenda kuwaomba insha Allah kwa wale ambao watakokuwa wanahitaji, mimi napatikana Magomeni Kagera, namba zangu za simu ni 0782 87 27 22. Instagram napatikana kwa Nasiri Kanzu, lakini pia ukifika chuoni au kwa sana director wetu Juma Mayugwa, shekhe wetu, unaweza kunipata kwa haraka zaidi insha Allah. Napenda kumrudishia kiongozi wangu, na kama utakuwa na maswali yoyote ya kujibu basi nitajibu. Shekhe, karibu. Shukrani sana ndugu yangu. Mabwana, mmemsikia vizuri hapa. Huyu katika miamba ya Kanzu huyu ameshindikana, na miaka yote inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kama alivyoanza kunyuma. Sasa tunahamia kushoto kwangu hapa kwa bwana Antar. Huyu bwana ni mwamba ku design t-shirt, na mwaka huu ametuletea vitu vipya na vitu vizuri ambavyo Tanzania hii, nasema mimi kama msemaji wa Islah Tanzania, sijawahi kuona mtu ambaye amevaa. Lakini leo na yeye nampa nafasi ya kuzungumza ili kuielezea vizuri hiyo fulana ama hiyo t-shirt ambayo tutakaoivaa sisi Islah Tanzania, na nyinyi mashabiki wa Islah Tanzania na wana Tanzania wote. Bwana Ntari, uwanja ni wako, karibu sana. Shukrani sana msemaji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya uongozi wa Mu Outfit Tanzania, ndio nikiwa kama CEO wa brandi ya Mu Outfit Tanzania, tunapenda kuwataarifu Waislamu wote kwamba tumeamua kutengeneza t-shirt nzuri kwa ajili ya Islah Tanzania, na t-shirt nzuri kwa ajili ya Waislamu wote. Tunawakaribisha Waislamu wote kuvaa t-shirt zetu ambazo ni t-shirt kali sana kwa vijana wa madrasa. Muislamu yote anaruhusiwa kufanya kazi na brand yetu Mu Outfit. Pia tunawakaribisha madrasa tofauti tofauti kwa ajili, kama wanahitaji kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kutengeneza t-shirt, kudesign, tunafanya shughuli hizo. Pia t-shirt zetu ni bei rafiki sana. Kama kuna mtu yoyote ana uhitaji wa t-shirt, so kwa ajili ya Islah Tanzania, Mu Outfit tumetengeneza t-shirt kwa ajili ya Waislamu wote. Tuna bei ambazo ni rafiki sana, mtu yoyote anaweza wa kununua akavaa kwenye party, akavaa kwenye sherehe, akavaa kwenye harusi, pia akavaa kwenye ndoa yake, kwa ajili t-shirt yetu ina ubora wa nyota tano kabisa. Tunawakaribisha Waislamu wote mje kupendeza na kampuni yetu ya Mu Outfit. Pia bei zetu ni rafiki kabisa. T-shirt ambazo mtaziona mbele ya screen yenu hapo, ni tuna aina mbili ya t-shirt. Tuna round t-shirt kali kabisa, tuna form 6 ambayo form 6 hiyo unaweza, yani ipo simple kabisa, haina mambo mengi, ni kali, unaweza ukajipatia kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania ukavaa ukapendeza. Kwa shilingi 10,000 tu unavaa unapendeza. Karibuni sana Mu Outfit, karibuni Islah, karibuni sana. Kwa mawasiliano, Mu Outfit tunapatikana sehemu mbili, tunapatikana Kariakoo, ila tuna branch yetu Chamazi, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano unaweza kututafuta kwenye social network, WhatsApp tunapatikana, Instagram, TikTok kwa namba yetu ya 0692 538 772, 0692 538 772. Karibuni sana Mu Outfit. Asante sana. Napenda ama naomba kuchangia kidogo kuongezea kwa ile swala la t-shirt. Hizi t-shirt sio tu kwamba kwa wana madrasa ama Waislamu peke yao. Hapana.
hata watu wa nje kwenye makampuni ambao wanahitaji t-shirt, sisi tunawakaribisha. Islam ni ya wote. Uislamu ni wa wote, hata kama ambaye wewe sio Muislamu, karibu sana. Lakini nikija kwenye upande wa kanzu, nao napenda kuchangia kidogo. Tunawakaribisha madrasa zote za Tanzania ambazo zinahitaji kupendeza, wang'ae kama tunavyong'aa sisi Islam Tanzania, basi wakutane na Bwana Nasi. Inshallah watapendeza zaidi ya sisi. Na ama baada ya hayo, napenda kumkaribisha kiongozi wetu, assistant director Sheikh Juma Mtaimbo, ili arudi kwa ajili ya maswali. Karibu sana kiongozi. Asante sana msemaji wetu wa Islam Tanzania, Sheikh Abdalla King Madawa. Nimerudi kwenye session hii kwa ajili ya maswali na majibu. Lakini kabla ya hapo, katika press hii pia tutatambulisha kasuda yetu mpya ya audio, na baada ya hapo itaruka kwenye hizo media za Faraja Yangu, AR. Kwa hiyo ambao watataka kuisikia waende wakaipakue huko. Na lengo la kuiachia leo hii audio ni kwa sababu mashabiki wetu, wapenzi wetu wa Islaha all over the world, waijue, waiimbe, na ikifika hiyo Jumamosi ambao ndio kilele cha sherehe hizi za Islaha Day, tuimbe kwa pamoja. Yani kila mtu awe anayejua na aimbe vile ambavyo Islaha wameimba. Kasida ni nzuri, tuna imani mtaipenda na mtaenjoy na mtajifunza pia, maana ina maudhui mazuri pia. Inshallah niko tayari kwa ajili ya maswali. Mwalimu, kabla ya kuendelea maswali mengine, nataka tujue kasida inaenda kwa jina gani, mtunzi wa hii kasida alikuwa ni nani, lakini alikadhalika kasida hii imetumia makamu gani katika kuiandaa, na pia katika swala zima la bendi amehusika na. Nashukuru kwa swali zuri kabisa. Kasida yetu maudhui yake haswa ni kuweka sawa masuala ya udugu. Kwa hiyo taito yake kubwa haswa inaweza kuwa ni udugu, kama sijakosea, maana ukisikiliza sana imebezi kwenye namna ya ndugu, kuwekana sawa, kusameheana, kustiriana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkipenda mnaweza mkaiita udugu, ndugu, kama hivyo. Lakini pia mwanzo pengine labda wakati natoa shukrani nilisahau kumshukuru huyu ambaye ametutengenezea kaswida, ni mwanafunzi wetu, ni mtoto wetu wa kila siku ambaye anatutengenezea kaswida, ni Lukumani Hamisi, ndio mtunzi wa hiyo kaswida. Na umeuliza ni makamu gani, ni kundi. Naam. Sawa mwalimu. Au nitaka kujua na bendi aliyeweka. Sahihi. Inshallah nitawataja, maana Islam kwa kawaida huwa kasuda kama hii huwa hafanyi mtu mmoja. Huwa inakuwa ina mikono mingi sana. Kwa mfano kama hiyo kaswida ni Lukman Hamis, lakini kipande cha kati hicho cha kuimbia ni Adam Kiboni. Mwenye anajiita mwalimu mmoja. Mwalimu ni mmoja, yeye ndo aliweka hicho kipande cha. Lakini pia kuna kipande cha mwisho kabisa wa hiyo kaswida. Tunasema ni aswa ya pili, ambayo pia na yenyewe ni mwalimu Kiboni. Ameweka, lakini pigo wa chini Lukman Hamis, hisi zote tatu ameweka Ibrahim Ngombo, ambaye watu wamezoea kumuita Boy. Mpigo wa juu pia ni yeye Boy. Kiufupi, Boy katika kasida hii ameplay part kubwa sana kwenye kuweka mipigo. Shukrani kwake. Mwalimu, katika utambulisho wako wa madrasa, tumeona mwaka huu kuna igizo jipya la madrasa Tazali. Wamealikwa
na katika miaka nyuma kulikuwa kuna shida. Tunataka tujue shida hii ilianzia wapi na ndani ya hii shida nani alikuwa sababu ya kutaka kuomba suluhu, na baada ya wao baada nyewe kupelekea ujumbe wa mwaliko, wao walipokeaje katika kuja kwenye hii ziara? Nashukuru kwa swali zuri kabisa. Kwanza nianze kujibu swali hilo la kwanza, maana swali lako lina vipengele kama vitatu hivi. Cha kwanza linauliza source ya tatizo, si ndio? Mimi naweza kusema source ya tatizo ni vijana tu. Yaani maneno kila wakala, huyu kasema, nimesikia, wamesema, ikatufikisha mahali ambapo pakawa si pazuri. Cheche ndogo ilikaja ikachoma msitu. Tukafikia hapo tulipofika. Lakini kuhusiana na kwamba nani alikuwa sababu ya hii suluhu, ni silaha. Ni silaha kwa sababu sisi tulishatia nia kwamba mwaka huu na kuendelea tuanze kumaliza tatizo na wale ambao tunahisi au wao wanahisi sisi tuna tatizo nao. Na pengine labda watu wajue tu kwamba hatukuanza na Razali. Tulianza na Manazi. Tulianza nao. Baadaye tukaja Razali. Ila upande huu kidogo mambo hayakwenda vizuri, upande wa Razali mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo swala la sisi kwenda kumaliza tatizo, tulianza kwa hao, tukaja kwa Razali na tutakwenda kwa wengine inshallah kwa kadiri Allah atakavyotu tuwafikishe. Mwalimu, turudi hapo kwa Manazi. Yes. Umesema kwamba mlianza na Manazi, lakini mapokeo yao hayakuwa mazuri katika kuweka jambo sana. Na unavyohisi kwa Manazi na upande wa kwenu nyie, sosi ilikuwa ni wapi na ile barua iliyotembea mtandaoni au taarifa kwa umma waliotoa wao, ninyi mlichukua hatua gani katika namna ya kutafuta suluhu, kama mlivyosema mwaka huu mnataka mmalizane na madrasa zote? Nashukuru kwa swali zuri. Kimsingi ni kwamba source ya tatizo la Manazili na Islaha ilianzia kwenye shughuli ya maagano ambayo sisi kama Islaha tuliiandaa mwaka jana kwa ajili ya wao Manazili kuaga wageni wetu Safina. Lakini kutokana na mismanagement ya muda, kiongozi wetu director Mwalimu Juma Mayugo akaona kwa muda ambao wao walifika ilikuwa hatuwezi tena kuendelea na jambo, kwa hiyo jambo likafia pale. Kwa hiyo reaction kutokia pale upande wao haikuwa nzuri of course, na kuanzia pale ndio ilianza kuwa na tatizo kati ya sisi na wao. Lakini pia jitihada tulifanya, kwa sababu baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu bado tuliwaalika kwenye shughuli ya kwanza ambayo Lukumani alikuwa anaoa, na walikuja. Nafikiri uliona. Maana kama tatizo lingekuwa ni kubwa sana wasingekuja. Walikuja na kaswida wakasoma. Lakini bado inaonekana bado walikuwa bado hawajawa clean kwenye mioyo yao. Bado kuna kitu bado wanacho. Lakini na kwa kuliona hilo na baadhi ya mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza, Mwalimu wetu Sheikh Juma, director wa Islaha Tanzania, aliomba appointment ya kwenda kuonana nao ili kumaliza ili tatizo kabisa. Yaani lifike mwisho. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu nao wakakaa kama shura ya uongozi wao, na walizungumza na Mwalimu Juma kwa simu na mimi nikiwa ninasikia, wakati Sheikh Juma anawaomba kwamba nije tukae chini tufanye mazungumzo. Wenzetu wakasema wao wameshafanya maamuzi kwamba kwa sasa tupeane muda wa kualikana, pengine baada ya hapo tutakuwa tumemisiana tena, tutarudi tena kuja kuungana katika majambo ya kualikana. Lakini sisi bado tulikuwa tunajipa matumaini kwamba tutalifikisha mwisho. Lakini baada ya siku mbili tu wakatuma taarifa kwa umma kwamba wamesitisha kualikana na sisi. Na kwa sababu walituma taarifa kwa umma sio kwa Islaha, sisi kama Islaha tukabaki kimya mpaka leo hii. Takriban miaka 9-10 katika viwanja vya Islaha hatujawahi kuona Sabirina Abalmuzika. Na lakini pia tunataka tujue
Sabrina Abel Muzika na Isla wamefikia wapi mpaka hatua ya sasa? Niseme tu kwamba tuko kwenye process ya kumalizana na darasa nyingi ambazo inaonekana kwamba tuna tatizo. Tulioanza nao tumeanza nao na muda bado upo, tutaendelea kufanya mazungumzo na hao Swabirina na wengine na wengine na wengine. Si hao peke yao, wapo wengi ambao wao wanahisi wana tatizo na sisi, na sisi kwa sababu tunawajua, basi inshallah baada ya Islaha Day tutaendelea kumaliza tatizo na wengine wakiwemo hao Swabirina ambao mwataje. Tukija katika maigizo mapya au maigizo mapya ya madrasa katika viwanja vya Islaha Tanzania 2024, kwa nini Khazali wamekaa maagano na isiwe kwa nini Swifa wamekaa maagano na Safina na isiwe katika ziara? Unaona kwamba hii isiwe katika namna ile ya kutaka Safina walipize kisasi, au nyinyi mliandaa, au Safina waliomba walipize kisasi kwa Swifa? Kwanza ni kuna kitu hapo nataka nijiulize kwamba kwa nini Safina walipize kisasi? Kwa nini walipigwa? Umeona kwamba mimi sioni kama kuna issue ya kisasi hapo. Hapo ni issue tu ya ratiba ambayo sisi kama Islaha tumeipanga, kwa sababu ukiangalia reconciliation yetu sisi na Azali imechelewa kidogo tofauti na ya Swifa. Swifa tumeshaenda shughuli yao mwaka juzi, mwaka jana. Sijui umenipata. Kwa hiyo Swifa tuliwahi kumalizana nao tatizo muda sana. Kwa hiyo kabla hatujamaliza tatizo na Ghazali, wao tulikuwa tumeshamalizana nao na tumeshawapa hiyo ratiba. Lakini labda la kukuongezea hapo katika kwa nini Ghazali kwenye uwanja wa Islaha tumwalika ziarani. Mimi niseme tu kwamba Ghazali kwenye uwanja wa Islaha ziarani ni muda mrefu sana hawajaja, kama hivyo unavyosema miaka 9. Kwa hiyo kabla hatujawapa hayo makaribishano au maagano naosema, tumewapa nafasi ya kuja kutambika pale. Tumewapa nafasi hiyo waje kutambika, waje kusema tumerudi, tupo. Tunataka tusikie sio wala kujaje na wanarudije. Alafu baadaye inshallah kipinda tutawapa mwakani wazani. Tukimalizia swali la mwisho kwa upande wa kwa habari. Tumeona maigizo mapya katika ziara au katika usiku wa Islaha Day. Na vipi kuhusu wale wa zamani, ni kwamba watakuwa wana nafasi gani katika hiyo siku, nao watakuwepo au nafasi yao itakuwa imechukuliwa na maingizo mapya hapo viwanjani? Kimsingi tumetaja maingizo mapya, lakini hao ambao tulikuwa nao wapo hata kwenye Islaha Day na tutaendelea kushirikiana nao kutoka kwenye Islaha Day na shughuli nyingine zinazofuata, lakini sio kama kuwataja au maingizo mapya watatu kwamba ilichukua nafasi zao. Hapana, kwa sababu hata ukiangalia kimsingi hapo Swifa yuko maagano, maraki kwenye ziara kuna maingizo mapya mawili tu ambao ni Swadibu na El Ghazali, walobakia ni wale wale. Kwa hiyo wapo, tumewaalika na watatukurudisha kama ambao walikuwa wakifanya miaka yote. Neno la mwisho la kuambia wapenzi na wadau na wafuatiliaji wa Madufu Tanzania kuhusu usiku wa Islaha Day mwaka 2024, na lipi la kusema? Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kumaliza kwa kutoa tamko. Mimi niseme tu kwamba wapenzi wa Islaha, mashabiki wa Islaha nje na ndani ya Tanzania, Islaha Day ya mwaka huu ni ya kitofauti sana. Tumeweka ratiba nyingi tofauti na mwaka jana. Cha kwanza ambacho kwanza ninawaomba wale ambao watakuja shughulini kwetu wawahi, kwa sababu sisi shughuli itaanza baada ya salati ya Isha na tutaswalia pale pale uwanjani. Ina maana ile dua ya kufunga swala ndio dua itakayofungua shughuli. Na tumepanga pia mwaka huu inshaallah Mungu akituwezesha kwamba hata ile dhifa au sadaka ya chakula italiwa pale pale uwanjani. Na hii tumeifanya baada ya kuona kuna watu wengi ambao tunawanyima hiyo fursa ya kupata
riski, kwa sababu utasema swadi kuwa ingie ndani wakale, ni sio swadi, sio mswawara, sio takrima, sio swifa. Nitaingia na darasa gani kwenda kula? Siwezi. Kwa hiyo tukaona ili tuwape wote nafasi sawa, ili pia tupate pia na ile thawabu ya watu kupata ile riski, yani kila mtu apate, basi bora tufanye pale pale uwanjani. Kwa maana hiyo ratiba itakuwa kidogo ngumu, kwa ndio maana tunasema watu wawahi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia kwenye upande wa kaswida, kaswida yetu ni nzuri sana, na ukiacha tu sisi sla, bado pia wageni wetu wamejipanga vizuri sana. Ukiangalia kama hao wanaotaka kuja kutambika, na wenyewe wamejipanga kuja kuonyesha kwamba tumerudi kwenye uwanja wetu. Maki wao wanaita uwanja wao, kama ambavyo sisi tukienda kwao tunasema ni uwanja wetu, au FIFA tukienda tunasema huu ni uwanja wetu, lazima tunyanyuke nao. Kwa hiyo na wao wamesema kwamba lazima waje nyanyuke nao. Kwa hiyo ukichukulia hiyo ladha ya Izadin, Safina, Islaha, El Ghazali, Swadiku, ni wazi kabisa kama wewe ni mpenzi wa Dufu Tanzania na unalifuatilia, ni wazi kwamba utakuwa unajua ni burudani ya aina gani unaenda kukutana nayo siku hiyo. Maana yake ni weka tuweke, ni burudani hapo, wanasema wenyewe mwa mwi, yani hapo ni mwanzo mwisho, ni burudani tukakwenda mbele. Shukrani sana shekhe, ratiba nzuri, lakini naomba nikazie sehemu moja katika usiku huu wa Israah Day. Wapenzi na mashabiki wa Islaha Tanzania, tunawaomba siku hiyo vazi rasmi, yani vazi mama, itakuwa ni kanzu nyeupe. Kwa hiyo kila mtu, kila Muislamu asiyekuwa Muislamu akivaa vazi hilo itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu ndio kodi yetu wana Israah. Kwa hiyo kila mmoja avae kanzu nyeupe. Dress code yetu ya mwaka huu ni kanzu nyeupe na kitambaa cheupe na agar. Kwa hiyo kila atakayejaliwa tutafurahi sana, na kila ambaye atakayokuja katika uwanja akivaa kanzu nyeupe. Na yule ambaye hajaliwa, basi atavaa hiyo ambayo Allah amemjalia, atakuja kwenye uwanja na tutamswalia mtume kwa pamoja inshallah. Na baada ya hayo napenda kufunga kwamba niwashukuru sana waandishi wa habari, Faraja Yangu TV, Islaha TV, ARTV, na pia napenda kuwashukuru uongozi wangu wa Islaha Tanzania. Kwa hiyo mimi nafurahi, napenda kumshukuru shehe wangu assistant hapa Imam Taimbo, pia napenda kumshukuru shehe Juma, shehe wetu mkuu, viongozi wetu General Shehe Juma Mayugwa, na kuja kwangu napenda kumshukuru kiongozi wangu kwenye masuala ya kanzu Nasir Abdallah, na mwisho kabisa napenda kumshukuru Antari katika swala zima la t-shirt. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana, tukutane Islaha Day inshallah.